Safi kabisa rafiki yangu, bila shaka wananiita baba mkubwa. Nataka nikufahamishe vipi? Nataka nikufahamishe madam expensive Kenya. Yaani wale madam expensive Kenya. Madam expensive Kenya. Yaani dem huwezi mdanganya na mandazi. Huwezi mdanganya na mandazi akubali ingie box haraka haraka. Na ni very expensive hata kuishi kwake, kukaa kwake. Very expensive. Number one, mjaluo. Dem mjaluo ni very very expensive. Number two, mkale. Mkale, dem mkale. She's very expensive. Number three, Masai. The Masai, hata kutoa ngombe kwa ama mahari. Hey, ni mingi sana kutoa. They are very, very, very expensive. Number four, Mkisi. The Mkisi bado ni very, very, very expensive. Haha, mtu wangu niendele ama nisiendele. Niendele ama nisiendele. Niendele ama nisiendele. Niendele ama nisiendele. Very expensive ladies. Very, very expensive ladies. Number one, tunasema wajaluo. Wajaluo na lead sana. Hebu angalia vile mjaluo anakaa. Hebu angalia mjaluo vile anaongea. Hebu angalia mjaluo vile anatembea. Hebu angalia mjaluo vile anavaa. Kwa nyumba, very very expensive. Nikirudi mtu wangu, nitakwenda kwa number 5. Nitakuwa na kwa number 5. Na pia nitakwenda kuambia uondo zaidi. Ni follow YouTube Bam Kubwa News, subscribe Bam Kubwa News.